Leo katika mfumo wa mawasiliano tunaenda kuzungumzia quantum network. Quantum network ni mfumo wa mawasiliano unaowezesha taarifa kusafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika hali ambayo sifuri na moja inakuwa katika hali ambayo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa quantum superposition. Changamoto kubwa katika aina hii ya mawasiliano ni ngumu sana kutunza taarifa katika mfumo huu kwa muda mrefu. Wanafizikia wamepiga hatua kubwa sana kwenye teknolojia hii mpya ya mawasiliano kwa kuweza kuunganisha vifaa vitatu vya mawasiliano kwenye mfumo mmoja wa mawasiliano, hivyo kuongeza usalama wa usafirishaji wa taarifa. Faida kubwa ya ugunduzi huu unasaidia kuweza kutambua mawimbi ya gravity ama gravitational waves, kuongeza ubora wa picha za telescope. Rodney Van Meer, mwandishi wa mawasiliano ya quantum network kutoka chuo kikuu cha Tokyo, ameongeza mfumo huu hauna uwezo wa kutumia katika matumizi ya kila siku, ila unatoa taarifa muhimu zinazowezesha taarifa kusafirishwa kwa umbali mrefu zaidi. Kanuni kuu inayotumika kwenye mfumo huu wa mawasiliano ni hali zote kuwepo wakati mmoja ama superposition principle, na mawasiliano ya mbali bila kusafirishwa kwa mawimbi, quantum entanglement. Wanasayansi wamefunga mfumo wa kwanza unaosupports nodes tatu za mawasiliano. Vifuatavyo ni vitu muhimu ambavyo vinawezesha quantum network iweze kufanyika. Kitu cha kwanza ni utandu ama entangled web. Moyo wa mawasiliano ya quantum ni utunzaji wa taarifa kwenye qubits. Qubit ni kipande kidogo cha taarifa kwenye mfumo huu wa mawasiliano unaofanana na ule wa bits kwenye mfumo wa kawaida wa mawasiliano. Lengo kuu la quantum network ni kuwezesha taarifa au qubits kuweza kusafirishwa kwenda kwenye kifaa kingine kwa njia ya entanglements inayosaidia taarifa kufungiwa ama encrypted kwa namna ambayo wahusika wa mawasiliano wanaweza kuwasiliana bila kudukuliwa na wahalifu. Mwanasayansi Ronald Hanson wa chuo kikuu cha teknolojia Delft kutoka nchini Uholanzi na washiriki wenzake walifunga vifaa vitatu vinavyowezesha viwili kati yake kusafirisha taarifa kwenye mfumo huu wa mawasiliano, kuwezesha taarifa kutumwa bila baina ya watumiaji watatu. Taarifa zinazosafirishwa katika mfumo wa quantum network zinatunzwa kwenye jiwe la almasi ya kutengenezwa, ambapo atom moja ya nitrogen inawekwa kuchukua nafasi ya carbon. Kifaa cha almasi kinawezesha nitrogen qubit kutoa kibeba mwanga ama photon unaochukua hali ya nitrogen na kusafirishwa kwa kifaa kingine kupitia mkonge optical fiber, kupelekea entanglements kutokea baina ya vifaa viwili vya mbali. Katika jaribio linaloitwa tour de force experiment, vifaa viwili vinaunganishwa na kutoa taarifa muhimu kwenye elimu ya quantum mechanics. Kitu kingine ni quantum memory. Quantum memory ni utunzaji wa taarifa kwa namna ambayo sifuri na moja inakuwa katika hali moja. Kwenye mfumo huu wa mawasiliano, kifaa cha katikati kinakuwa kinatunza taarifa na kusafirisha baina ya vifaa viwili. Memory qubit ilitumia carbon 13 yenye neutron moja zaidi isiyotoa mionzi, ambayo hutokea kwa asilimia ndogo sana kwenye mazingira ya kawaida, na kutumika kama kipande cha sumaku. Electron inayozidi kwenye nitrogen iliyochanganywa na carbon ilitumika kama kihisi kutambua carbon 13 iliyo karibu. Kwa kuchezesha electron, iliwezesha kuweka nuclei ya carbon katika hali maalum na kuigeuza kuwa taarifa ya ziada, hivyo kutunza taarifa kwa dakika moja au zaidi, ambapo kwenye ulimwengu wa quantum mechanics ni muda mrefu kuwahi kushuhudiwa. Uwezo wa carbon kutunza kumbukumbu umesaidia watafiti kufunga vifaa vitatu vya mawasiliano kwa hatua, ambapo kifaa cha upande mmoja kiliunganishwa na nitrogen kwa nodi ya katikati, kisha hali ya nitrogen iliyotunzwa kwenye kumbukumbu za carbon iliwezesha kutumwa kwa taarifa kifaa cha tatu. Hivyo basi, kifaa cha tatu kinakuwa kimeunganishwa na vifaa vyote na kutengeneza quantum network. Ili taarifa kuweza kutunzwa kwenye mfumo huu, carbon inatakiwa ifunikwe na kutengwa na mazingira ya kawaida kuzuia uharibifu wa taarifa, ambao kwa lugha ya kitaalamu unaitwa decoherence, ambapo kutunza taarifa kwenye mfumo huu unapelekea wataalamu kubuni mbinu mpya inayoitwa entanglement swapping, ambayo inakuwa ni muhimu sana kwenye quantum internet kwa siku za baadaye na kutumika kama Reuter.
Kingine muhimu cha kuangazia mfumo huu wa quantum network ni malighafi ama material concern. Delft sio watu wa kwanza kuunganisha vifaa vitatu kwa mfumo huu wa mawasiliano wenye kumbukumbu. Mnamo mwaka 2019, timu iliyoongozwa na Pan Jiawei kutoka chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha China, Hefei, walitumia aina nyingine ya material yaliyowekwa hewani, clouds based atom. Ingawa jaribio lao halikuleta mawasiliano yaliyotakiwa, waliweza tambua mawasiliano yako, ila hawakujua kama yanaweza kutumika kwa matumizi. Matumizi ya atom zinazoelea, atomic cloud qubits, zina changamoto nyingi kupelekea ugumu wa kutunza taarifa kwenye mfumo unaotumia quantum swapping ama quantum memory. Mikhail Luhin, mwanafizikia toka chuo kikuu cha Harvard, Cambridge, Massachusetts, ameita jaribio la Delft la kishujaa na kudokeza uwezo wake ulikuwa chini sana, hali iliyosababishwa na matumizi ya nitrogen defect ama kuweka nitrogen badala ya carbon, ambapo yeye anafanya jaribio hilo hilo kwa kutumia silicon ambayo ina uwezo mkubwa sana kuingiliana na kibeba mwanga ama photon. Wataalamu wengine wamefunga mfumo mwingine unaohusisha vibeba chaji ions kwenye mawimbi ya umeme na sumaku electromagnetic, majiwe yenye electron zaidi ambayo yanapatikana kidogo sana kwa uso wa dunia, rare earth elements, ambayo yanaingiliana na infrared photons zinazosafirishwa mbali mrefu kupitia mkonge optical fibers bila kupoteza taarifa, ambazo haziwezi kubebwa na mwanga unaoonekana visible light unaozalishwa na nitrogen defect, hivyo kufanya mawasiliano yawe ya karibu tu. Mwisho, dokumentari yetu inayoangazia uvumbuzi unaoendelea katika quantum network, tutaendelea ku update taarifa kutokana na ugunduzi mpya unaokuja. Asanteni.